Kipindi cha leo, mfuatiliaji wa Excel Logic Master, naenda kufundisha jinsi ya kutumia sum au jinsi ya kufanya addition kwa kutumia function ya sum au jinsi ya kufanya summation kwa kutumia formula ya summation ya kawaida kama tunavyoiona hapa. Sasa summation ni formula simple kabisa kwenye Excel ambayo haina shida yoyote. Kwa kusikiliza tutorial hutaweza kupata shida yote kwenye kutumia function ya sum. Sasa hapa naenda kuweka formula yangu kama kawaida. Simple kabisa, naweka equal sign then naandika sum. Baada ya kuandika sum, na kuja kwenye range yangu kwamba nataka nitafute sum ya wewe mwanafunzi wa kwanza huyu hapa. Kona drag, ukishaandika sum ukafungua bracket, unakuja una drag mpaka hapo hivi. Kwa tayari range yangu inaonyesha ni B2 mpaka E2. Kwa baada hapo napiga tu, naweka bano la kufunga then napiga enter. Nikishapiga enter tayari nimeshapata formula au nimeshapata summation ya mwanafunzi wa kwanza. Kama tunavyo highlight hapa, unaona kabisa nimechukua summation ya B2, C2, D2 na E2. Kwa hiyo hapa ni range yetu kama unavyoona hapa. Kwa ukibonyeza hii kasako kwenye formula bar, utaona hii mstatili hii inaonyesha kwamba hapa ni range ambapo summation imefanyia kazi. Kwa hizi ni seli ambazo summation imefanyia kazi. Baada hapo napiga enter. Sasa ili niweze kudrag kwa wanafunzi wengine waliobaki, naweka kasa yangu hapa, mkono wangu wa kulia hapa chini mpaka niwekee hicho alama msalaba jumlisha, then nina left click then nina drag ili nipate formula kwa wanafunzi wengine waliobaki. Kwa sasa hapa hii summation function always inatumika pale ambapo data zako ziko kwenye mtiririko unaoendana. Lakini badala ya kutumia sum function kama tunavyoiona hapa, unaweza pia ukatumia formula nyingine ya kawaida ambayo unaweka tu kabisa ile formula ya kimahesabu tunayoitumia siku zote. Formula ya kimahesabu tunayotumia siku zote kwamba nataka nichukue B2 ni plus na C2 ni plus na D2 then E2 afu mwisho nimalizie na F2. Kwa unaweka tu kama kawaida, unaanza na equal sign then una click hii alama ambayo unataka ujumlishe, then unaweka alama ya plus then unajumlisha tena, then afu mwisho unamalizia hapo. Kwa ukiweka hii alama yako hapa hivi, inaonyesha kwamba umechukua hii seli ukajumlisha na hii seli, ukajumlisha na hii hapa na ukajumlisha na hii seli. Kwa hapo utakuwa umeshamaliza kupata summation. Kwa kama kawaida, ukisha drag inakuletea formula, inakuletea majibu yale yale kama tuyapata kwa kutumia hii function ya mwanzo, kama tulivyotumia kwenye hiyo function ya mwanzoni. Kwa sasa unaweza ukadesign formula yako kwa vyovyote vile unavyotaka. Unaweza ukadesign formula yako. Naweza sasa nikaamua naweza ukaamua sasa nataka hii cell sitaki kuifanyia kazi, nataka nichukue alama nataka nichukue alama moja nijumlishe na alama mbili, afu hii hapa niache nijumlishe na alama E. Kwa sasa hapo ni kutumia tu uelewa wa namna ulivyoelewa formula yako. Kwa unaweka tu hapo kasako, unasema ni sawa sawa na hii hapa, then plus unakuja hii hapo
then plus. Hii hapa tunaiacha kwa sababu tumesema tutaki kuifanyia kazi, kwa unakuja na click hapo hivi. Kwa tayari utakuwa umeshamaliza kutumia hii formula yako. Kwa sasa hii formula inatusaidia sisi kuselect range ambayo tunaitaka, hata kama ipo kwenye mtiririko ule ambao, hata kama ipo kwenye ile series ya kufuatana. Kwa unapiga enter, kwa hapo utakuwa ushamaliza. Lakini pia vile vile unaweza ukatumia zile seli ambazo zinafuatana, unaweza ukatumia formula ya, unaweza ukatumia function ya sum alafu baadaye ukajumlishia na zile ambazo hazifuatani. Kwa unasema ni sawa sawa na sum, sawa sawa na sum, then nataka nijumlishe hii hapa na hii seli, then nafungia. Baada hapo hapa sitaki nijumlishie, nataka nijumlishie hii hapa, au nataka nijumlishie labda 100 bila kuiandika, bila kuselect kwenye seli, niandike moja kwa moja kwenye formula. Kwa hiyo utasema kujumlisha 100. Kwa sasa hapo mimi hiyo alama ambayo natakiwa nijumlishe naweka moja kwa moja kwenye formula yangu kama unavyoona hapa. Kwa sasa hii inakusaidia wewe mwenyewe kuamua unataka kufanya kitu gani, badala ya kukariri tu formula summation. Kumbe kuna option nyingi za kuelewa formula yako ya summation. Yes, kwa kama hapo hivyo, kwa ina maana kwa hii formula sasa inamaanisha kwamba mimi nitachukua hii formula, itakuwa inachukua data ambazo ziko kwenye column ya B na C, zote tutajumlishia 100. Yes, kwa baada hapo unafunga tu hapo. Yes, kama kawaida. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Master. Tafadhali subscribe ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza video hii.